Pili, sisi tunasema kuwe devolution ambayo italeta manufaa kwa wananchi. Hatuzunguki Kenya hii kutoa vitendawili au kutoa hadithi na ngano. Tutazunguka kueleza tutafanya nini. Devolution ili tupate manufaa tukiwa na serikali za counties. Na nyinyi mtayarishe kwa sababu sisi URP tutakaposhika serikali na tutashika mwaka ujao. Tutataka asilimia 30 kama kiongozi Ruto alivyosema, asilimia 30 ya mali ya taifa iwe inaenda kwa counties na nyinyi ndugu zetu wa Meru huku mpate manufaa.